Makundi 30 ya kujisaidia katika eneo la Kisumu ya kati yamepokea mtaji kutoka kwa afisi ya mwakilishi wa kina mama katika kaunti hiyo kupiga jeki miradi ya kina mama na vijana. Kufikia sasa makundi 158 yamenufaika na mpango huo wa mtaji tangu ulipozunduliwa wiki 3 zilizopita, huku kundi likipokea kati ya shilingi 1030 na 100,000. Afisi hiyo pia inanuia kutoa mafunzo na usaidizi wa kifedha kwa makundi ya kujisaidia yenyewe katika kaunti ya Kisumu. Makundi hayo yamesifia mpango huo wa, na kusema kwamba utawezesha kujiendeleza kiuchumi. Kwa saa hii tumefurahi sana. Pesa tumepewa 50,000 ili tuende tuinuane kibiashara. We are telling them this is not money that they are supposed to go and divide amongst themselves and just disappear like that. This is money that is like a seed money that we want them to pump into their businesses, to pump into their table banking, so that in some few months we are in a position to come and evaluate in those groups how they are faring on.